ya kwamba in the house of God, katika nyumba ya Bwana, Mungu anahitaji watu wanaitwa stretcher bearers, watu wa kusaidia wengine. Na katika even in the Bible, hakuna mtu ambaye hakusaidiwa afike mahali alifika. Hata wale ambao tunaita heroes of faith, kuna njia moja ama nyingine walisaidiwa. Kuna mtu alisimama akawasaidia. Isolation and support that you need. They offer wisdom, hekima, consolation. That is, unakuta kwamba kama mtu amevunjika moyo, ameishiwa na nguvu, huyo mtu kuna mahali anataka kufika, kuna kitu anataka kufanya. Kuna mtu Mungu uinua hakusaidia kufika. Support that you need. Jina la Bwana libarikiwe. Stretch up here.